See, yeah.
Tumwambie Mungu asante. Amekuwa mwaminifu katika familia zetu. Amekuwa mwaminifu katika maisha zetu. Amekuwa mwaminifu kama kanisa. Amekuwa mwaminifu katika nchi yetu. Na tunasema Baba ni asante. Usiyeshindwa, hakuna jambo ambalo linakushinda. Tunasema ni asante kwa maana wema zako na fadhili zako ni za milele.
tunajikabidhi mikononi mwako kama kanisa, tunasema ni asante, umekuwa nasi katika mwezi huu wa Januari. Na leo tunapofika tamati kama siku ya mwisho wa mwezi huu na tunapotarajia kuingia katika mwezi wa pili, tunasema Baba, wema wako na uwepo wako uende nasi. Tunaweka ibada hii mikononi mwako, tunasema ni asante. Asante kwa muda wa sifa ambao tumekuwa na. Tunaombea wachungaji wetu na hata neno ambalo umetuandalia leo, kwamba Baba uweze kuchunguza moyo wetu, tuweze kuwa na mabadiliko, na katika kila jambo tunalofanya mwaka huu tuweze kukutegemea. Tunasema ni asante, kwa maana neema na fadhili zako zadumu milele. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, mwana na wakozi wako. Amen. Tupigie Bwana makofi tukisema ni asante. Karibuni katika ibada yetu ya leo. Ningependa tuomba tuketi. Asanteni sana wale ambao tumefika katika ibada ya kwanza, ibada yetu ya Kiswahili. Hii ni Grace Hill Mission Church, mahali ambako Mungu anaandika hadithi. Hadithi ambazo zinabadilisha maisha yetu, hadithi ambazo zinampa Mungu sifa. So karibu sana. Unaweza salimia jirani yako katika ishara ya mkono. Umkaribishe sana katika ibada yetu ya leo. Na hata wale ambao wanajiunga nasi katika mtandao wa Facebook na YouTube, karibuni sana katika ibada yetu ya leo. Jina langu ni Peter Abok na nitakuwa kiongozi wa ibada ya leo. So moja kwa moja tutaenda kwa matangazo. Tunaanza na wageni wetu. Wageni wetu, karibuni sana. Tunafurahia kuwakaribisha wageni wetu katika ibada yetu siku ya leo. Hapa ni Grace Hill Mission Church, ambapo Mungu anaandika hadithi bora maishani mwetu. Tunatumai utabarikiwa ukiwa uweponi mwa Mungu. Mafunzo ya kujiunga na kanisa. Tunakaribisha wote ambao wamejiunga nasi kama washirika hapa kanisani. Karibu ujiandikishe kwa mafunzo ya kukusaidia kufahamu zaidi jinsi tunaenda na mipangilio wetu kwa pamoja. Jiandikishe kwa meza ya mashemanzi wetu hapo nyuma ya kanisa. Kanisa la watoto. Kanisa la watoto linaanza rasmi leo tarehe 31 Januari mwaka 2021 5:30. Tumefanya maandalizi yote kikamilifu ndio ibada zao zianze bila matatizo yoyote. Wazazi, tafadhali elekezeni watoto kwa ibada yao ifikapo saa hiyo. Kutambulisha viongozi kanisani. Tutawatambulisha viongozi wasimamizi wa idara mbalimbali hapo kanisani Jumapili ijayo. Viongozi wetu wanatarajiwa kushiriki katika ibada zetu mbili kwa ajili ya hili zoezi. Maombi na kufunga. Asante sana kwa kuhusika katika uombezi na kufunga kwa siku 21 zilizopita. Usichoke katika maombi, bali kusudia kutenga wakati wa maombi kila siku kwa ajili ya maombi. Idara ya maombi hapa kanisani inawakaribisha kuhusika kwa maombi kwenye mtandao wa Zoom kila Jumatano. Umekaribisha kwa maombezi kila Jumapili saa 2 hadi saa 4 kabla ya ibada ya kwanza. Harusi. Tunafurahi kutangaza kwa mara ya kwanza kusudi la ndoa na mpango wa harusi kati ya Irene Wangari Dhuku wa Grace Hill Mission Church na Marvin Busieka Ngairi wa Kitale Pentecostal Church. Harusi itakuwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu wa 2021 katika eneo la Kitale kuanzia saa 4 asubuhi. Tafadhali tuzidi kuweka katika maombi na kuwasaidia wanapojiandaa
kwa nyumba takatifu. Fanaka kwa jamii. Fanaka kwa jamii ni kikundi cha kusaidia wanachama kujiwezesha kifedha. Mikutano yake ilianza na wanakikundi wamekaribishwa kukutana kifupi hapo karibu na chumba cha wageni, kwa hema karibu na jikoni. Kama ungependa kujiunga na hiki kikundi, umekaribishwa pia. Wakati huu ningependa kutukaribisha kama kanisa kwamba tuweze kutoa sadaka zetu. Na tunapotoa sadaka zetu, ningekaribisha wana wimbo wa sifa, watupe wimbo. Na ningependa pia kumwombea mhubiri atakapokuja kutupa neno la Bwana na pia sadaka. Tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa neema yako na fadhili zako. Asante kwa kuwa nasi katika ibada hii ya leo. Na tunapotoa sadaka zetu na shukrani zetu, tunaomba kwamba uzipokee. Tunamkabidhi mhubiri wa neno lako atakapokuja. Tunaomba kwamba neno hilo liweze kutugusa mioyo yetu na kutusaidia katika imani yetu. Tunasema ni asante na tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Baba. Kuamini. Tunasema ni asante. Amen. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umrithi pamoja na Yesu. Nieleze mteule, ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umrithi pamoja na Yesu. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, simama, umshindi, tawala, tawala, una kibali, saidizi wako. Mteule uone mba
Shangilia Mungu tena kwa ajili ya kikundi chetu cha sifa. Bwana wabariki. Nyinyi ni baraka kwetu. Amen. Ni furaha kuu kuwaona nyinyi wote ambao mmefika na wale ambao wanatufuata kupitia mtandao. Bwana wabariki sana. Karibu kwa ibada yetu ya Kiswahili. Hapa ni Grace Hill Mission Church, ambapo Mungu anaandika hadithi zilizo bora, na tunafurahia wakati anatuongoza. Tunaendelea na mfululizo wetu wa mahubiri, na hii ndio part 5 ama awamu yake ya 5, na tunaangalia maono yetu. Mungu anafungua njia, na mahubiri yetu ya leo ni kuendelea kutoka pale tulikuwa kutoka juma lililopita, na tunaangalia juu ya identity ama kitambulisho chetu. Mungu anakuita jina gani? Juma lililopita tuliangalia Isaia 62 mstari wa 12, na Mungu akatutambulisha jina ambalo Mungu alisema mtaitwa. Wataitwa watakatifu, tutaitwa watakatifu waliokombolewa na Bwana, na tutaitwa anayetafutwa mji usio achwa tena. Na tukaangalia haya maneno, haya mafunzo, na swali kuu la juma lililopita ilikuwa hili. Swali kuu lilikuwa, Mungu hutuita jina gani kama kanisa? Je, maono ya Mungu juu ya kanisa lake ni yapi? Ni maono gani? The vision of the church. Ile Mungu ako nayo. Swali la leo, tunaendelea na hiyo swali, lakini tunaipidua, tunajiangalia wenyewe. Na kwa hivyo tunauliza, Mungu kuniita jina gani mimi binafsi? Maono yake Mungu juu yangu ni yapi? Na mkumbuke, juma lililopita tulisema haya mambo yote ambayo yana Mungu aliongea kuhusu kanisa, watakatifu waliokombolewa, redeem, anayetafutwa, sought after, okay, mji usioachwa, pia yana kuhusu ama yanakulenga, yanaongea juu yako wewe binafsi. Mungu anakuita hilo jina. Hiyo ndio maono Mungu ako nayo juu yako. Wewe kama binafsi ni mtu ambaye ni mtakatifu, mtu ambaye ni mwenye haki, ambaye ako na uhakikisho kamili ya wokovu wake. Hiyo ndio mambo tuliongea. Na pia wewe ni mtu ambaye anayetafutwa, sought after, katika mambo yako yote. Mungu anataka kukuendeleza na ukue mpaka hapo wewe ni mtu ambaye anayetafutwa. Na somo la leo tunaangalia Mika 2:13, ambao ndio mstari ambao unatuelekeza huu mwaka, theme verse. Na Isaia ataelezea, kama vile tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiangalia Isaia kama nabii ambaye alielezea kwa kina mambo ambayo Mika alinena. Kwa hivyo Biblia inasema, yeye afunguaye njia atatutangulia, tutapita kwenye lango na kutoka nje. Mfalme wetu atatutangulia, Bwana atakuwa kiongozi wetu. Na somo letu la Isaia leo ni Isaia 30 mstari wa 20 na 21. Ili tumsikie Isaia akielezea zaidi juu ya hilo andiko hapo. Biblia inasema hivi, Isaia akaandika, na igawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya shiba ya msiba, lakini mwalimu wenu hatafichwa tena, ili macho yako yatamuona mwalimu wenu, na masikio yako yatasikia sauti nyuma yako ikisema,
njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Leo sitaangazia sana juu ya hiyo part ya kwanza hapo. Mungu atawa kama hata ingawa Mungu atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba tumeiangalia last year na kubuka hivyo. Nataka tuangalie kutoka hapo, lakini mwalimu wenu hatafichwa tena. Macho yenu yatamuona mwalimu wenu. Na masikio yako yatasikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Ningependa tulinganishe Mika na Isaia. Tulinganishe Mika na Isaia hapo ili tuone vile hayo maandiko yanapelekana. Majina matatu ni ya muhimu sana katika andiko tulilolisoma katika Isaia 30. Na hayo majina ni mwalimu wenu na njia tena sauti. Majina matatu, mwalimu wenu, ticha, njia yenu, njia ni hii, njia na sauti. Na mwalimu wenu, wakati tunasoma hilo hilo andiko hapo, tunasoma juu ya mwalimu wenu, the teacher. Ni hiyo inaongea juu ya Roho Mtakatifu, ndiye mwalimu wetu. Tukiingia katika Agano Jipya tunaelewa kabisa, tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Kwa hivyo tunapoambiwa mtamuona mwalimu wenu hata kuwa amefichwa na mtamsikia sauti yake, huyo mwalimu ambaye anatufunza, ambaye tunamuona, ambaye ananena ni Roho Mtakatifu. Katika Mika huyo mwalimu anaitwa yeye afunguaye njia. Na tumasoma pia saa hii anaitwa mtangulizi wetu, hata tutangulia. Na pia anaitwa mwalimu wetu, kiongozi wetu, hata tuongoza. Na tukiangalia juu ya njia, njia hii ambayo Mungu anaongea juu yake katika Isaia, anasema ifuateni. Hii ndio ile ile njia Mungu amesema anafungua katika Mika. Ni hii njia ambayo Mungu amesema ataifungua. Amesema yeye ndiye afunguaye njia. Na hii na katika Isaia tunaambiwa tembeeni katika hiyo njia. Njia ni hii, tembeeni katika hiyo njia. La tatu ni sauti. Mungu anaongea. Kutoka Mika tunaambiwa yeye ndiye mtangulizi wetu. Ndiye mtangulizi wetu. Na huyu mtangulizi wetu ama kiongozi wetu anaongea, ananena. Katika Mika tunasikia akisema katika sikio letu, njia ni hii, ifuateni. Njia hii ni picha ya mwelekeo wake Mungu juu ya maisha yetu. Ule mpango Mungu wako nao juu kwa kila Mkristo ambaye ameketi hapa. Ili wewe uwe Mkristo ambaye amekamilika na ameimarika. Kwa Kiingereza tunasema mature and complete. All right? Mtu ambaye amekomaa katika mwenendo wake katika Kristo na pia ameimarika. Hiyo ndio njia ambayo Mungu anaongea juu yake, ni mwelekeo. Na maono ya Mungu juu ya maisha yako na maisha yangu yanaunganisha kila sehemu ya maisha yako. Mara nyingi tumezoea kufikiria kwamba Mungu anafikiria sana ama anahusika sana katika maisha yangu ya kiroho. Na hiyo ni sawa, anahusika. Tunafikiria kuna wakati, you know, Mungu anahusika wakati tunasoma Biblia, kuja kanisa na mambo kama hayo. Ningependa kuelezea ya kwamba Mungu, maono ya Mungu juu ya maisha yako yanahusisha kila sehemu ya maisha yako. Kila sehemu ya maisha yako. Tuangalie. Wakati tunasoma Isaia akisema njia ni hii, njia ni hii, ifuate. Alright? Ukiangalia kwa hiyo picha iko hapo, Kristo ndiye ako katikati. Alright? Christ-centered living. Lakini ukiangalia unaona mambo ya maisha yako yote hapo. Kuna ile tunaita spiritual ama ya kiroho.
mahusiano yako, relationship. Hiyo ni jamii yako, alright? Ni marafiki wako, ni ma neighbor. Majirani wako, hao wote ni mahusiano yako, alright? Na unaangalia kuna emotional. Emotional ni hisia zako, you know? Hisia zako. Unajua kuna watu ambao wako na wanasoma Biblia sana. Tunaweza kusema wako na spiritual health. Lakini katika hisia zao wanakasirika sana, wanachukia watu kwa haraka na pia wanakuwa depressed haraka. You know? Wanakuwa ni watu ambao wako na huzuni nyingi mara nyingi. Huyo mtu hana afya ya kihisia, emotional health. Na pia tunaona hapo health and wellness. Hiyo ni afya yako ya mwili, you know? Ili nisimame hapa, ni lazima niwe nini? Na afya ya mwili. Kama sina afya, itakuwa gumu kusimama na kuongea vile naongea. Itakuwa gumu wewe kuamka kwenda kazini ama hata kuamka kuja kanisani. Itakuwa gumu kufuata yale mambo Mungu amekuita ufuate. Kwa hivyo Mungu anahusika sana katika afya yako ya kimwili na ya kiakili na ya kihisia yote. Na pia katika finances, kifedha, your economic well-being, Mungu anahusika sana. Anakuangalia na angependa kuona ukiendelea katika kifedha. Tena kuna profession, career and ministry. Hiyo ni kazi ambao unafanya na mikono yako kila siku, right? Na kuna ile huduma pia unafanya katika kanisani. Hiyo iko kwa both spiritual na hiyo. Na Mungu anahusisha haya mambo yote. Akikuangalia anataka kuona ukiwa complete. Anataka kuona ukiwa, wakati tunaongea juu ya mtu ambaye amekomaa na amekamilika, mature and complete. Huyo mtu katika macho yake Mungu ni mtu amekamilika katika haya mambo yote matano. Na Kristo ako katikati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ningependa ujiulize, Mungu akikuangalia ni wapi ambapo umefifia? Ni wapi ambao ukijiangalia hauendelei vizuri? Watu wengi afya yetu hatuiangalii sana. Si tumesema hivyo mara nyingi? Ya tunakula chumvi nyingi na tukifikiria Mungu hajali, si alitupea magadi yote. Yeah? Mungu hajali. Hatufanyi exercise. Ya? Yeah? KK na Douglas wanasema wao ni vijana wakizeeka ndipo haja ni apia ni kufikiria tu nafikiria. Wanasema wanatembeanga sana hata wana gari. Kwa hivyo hiyo ndio exercise ambao wanafanya. Lakini Mungu anaangalia haya mambo sana. Mungu anasema njia ni hii, ifuateni. Hiyo njia tukiifuata inatuelekeza kwa mpango wa Mungu. Tumeachwa nyuma. Kwa mpango wa Mungu juu yetu. Mungu anataka kututengeneza kama Wakristo ambao wamekomaa katika hali hizi zote ambazo nimetaja. Ili niwe nimekamilika katika imani yangu. Niwe nimekamilika katika afya yangu ya kimwili na ya kimawazo. Niwe nimekamilika katika mahusiano yangu ama relationship, kama ni marriage, kama ni haya mambo yote. Niwe nimekamilika katika kazi zangu, ndoto zangu, katika huduma yangu. Niwe nimekamilika kifedha. Mungu, wakati tunafikiria juu ya ndoto yako, leo tunaongea juu ya your vision. Ukifikiria hayo mambo juu ya 2021, lazima kila kitu hapa iwe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angependa kuona ukiimalika katika haya mambo yote. Hiyo ndio itakusaidia hata kama unapata pesa kidogo, kujua hiyo pesa kidogo unaweza kusave. Kuweka kado. Ya? Watu wengine wanasema Mungu, yes, mimi Mungu ananiwekeanga akiba biguni. Ya? So, je, nitatembea namna gani katika hii njia, katika mwelekeo wa Mungu?
Mambo matatu, jambo la kwanza, na mtu mmoja aliniuliza hapa tu kanisani late last year, kwa nini napeananga point tatu? Hakuna siku moja nitafika nne, zinaishiaga zikiwa napeananga tatu kwa sababu hizo ndizo nafikiria unaweza kukumbuka. Unaweza kukumbuka kirahisi, ili nikihubiri nataka haya mambo uweze kuyakumbuka na iweze kuwa part ya maisha yako. Kwa hivyo point moja ya tukienda ili tufike tatu, lazima uelekeze maisha yako katika mpango wa Mungu. Right? Align your life to the plan of God. Elekeza maisha yako katika mpango wa Mungu. Ni lazima tuchukue mpango wa Mungu kwa kibinafsi. Kwa Kiingereza, we must own the vision of God for our lives. I must own the plan of God for my life. Haya mambo ambao tumeona kwa hiyo picha ambao ni mwapea hapo, ni lazima yawe ni yako ya kibinafsi. You must own the plan of God. Tukisema njia ni hii, mpango wa Mungu uko wazi. Mungu anasema njia ni hii, njia haijafichika. Watu wengi wanafikiria ni lazima uende uitafute, ufunge siku 41, uende pahali pa kuomba ili ujue njia ya Mungu, mpango wa Mungu. Mungu anasema kuomba ni sawa, hata tumekuwa tukiomba, lakini Mungu anasema njia ni hii, iko wazi, ili ujue mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu haujafichwa. Mungu anasema, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo juu kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuadhuru. Ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku sijazo. To give you a future with a hope, or a future and a hope. Na wakati tunaongea juu ya maono ama vision, ni siku zijazo, ni kesho yetu. Na Mungu anasema katika kesho yako, najua mpango nilio nao. Ni mpango ulio mwema na ni wakukupa tumaini katika hizo siku za usoni. Mungu anatuongoza kwa karibu sana na tena kwa upendo. Anatuongoza kwa karibu sana. Ningependa tuangalie hili andiko tena. Kwanza, Biblia inasema, utaisikia sauti nyuma yako. Inasema, sikio lako litasikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii, fuata. Sikio lako litasikia hivyo. Na ningependa uangalie hiyo picha. Wakati tunasema sikio lako litasikia, hiyo ni kama whispering. Okay? Ni kama Mungu anakuja hapa nyuma anakuambia, mtoto wangu, njia ni hii. Mungu ashout. Najua nikiwa mdogo, kwetu kuna milima. Na my mom alikuwa anaenda kazi kila asubuhi. Na alikuwa anaenda, you know, alikuwa anafanya kazi pahali fulani. Na tulikuwa tunakumbuka ile kitu hakuna kwa nyumba wakati ameenda. Kwa hivyo, especially during holidays ama Saturday, kwa sababu she would work half day on Saturdays. Wakati ako pale, tunamuona dia yule, amevuka mto, ako kwa neighbor, kwa Mr. Goto, pale. Sasa hapo ndipo tunamwambia, Mom, hakuna sukari, na hata chumvi ni kidogo. Tunaambia all the neighbors, walikuwa wanamwambia hao watoto wako, wanatuambiaga kila kitu hakuna. You know, she would always do like, hakija jumbani hata, msiwe mnaniambia hivyo. Lakini kesho yake bado tutamwambia. Mungu wetu hatuambii tukiwa ile nga, wewe, njia ni hii, wacha kwenda hivyo unaenda. Mungu anakuongelesha kwa karibu na kwa upole, katika sikio lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti hii ya Mungu ni sauti ambayo inaongea kwa jina langu mimi mwenyewe. Kwa jina langu mimi mwenyewe. Angalia Yohana 10, John 10, mstari wa 3. Biblia inasema hivi, kondoo husikia nini? Sauti yake. Sauti yake. Na kama mlinzi wa kondoo, kama mchungaji, yeye
hapigi kelele kodoo. Huwaita kodoo wake kwa majina yao na huwaongoza. Kama uko hapa ningependa uelewe na ujue, Mungu anakujua kwa jina lako. Na wakati Mungu anaongea na anatoa sauti juu ya maisha yako, anaongea na wewe kibinafsi, anakujua. Na hiyo ni kusema pia, anayajua mahitaji yako. Hiyo ni kusema pia, anakujua na anaujua udhaifu wako, anaongea na wewe kwa kibinafsi. Hiyo sauti. Lazima ujiandae kwa ajili ya mpango wa Mungu. You must prepare. You must equip yourself. Biblia inatuambia hapa, mwalimu hatafichwa. Na mwalimu tumesema ni Roho Mtakatifu. Na tujiulize, kwa sababu Mungu ameamua katika hili andiko kutumia jina mwalimu. Mwalimu hufanya kazi gani? Mwalimu, kama Bwana Nyamai hapo, hufundisha na kuandaa kupitia kwa sauti yake. Alright? Hata kama itakuwa imeandikwa. Alright? Kwa kitabu ama awe atainena. Mwalimu hufundisha kupitia kwa sauti yake. Na Biblia inasema katika Waebrania 13 na mstari wa 21, Mungu atawafanya ninyi wakamilifu mkiwa mmekamilishwa katika jambo jema ili mpate kutenda mapenzi yake. God will equip you with everything good so that you can do his perfect will. Hallelujah. Lazima tupokee sauti ya mwalimu kwa hamu. With eagerness. Biblia inasema, Zaburi 32 mstari wa 8 na 9. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Sidi ya Mungu anasema njia ndio hii. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea ama utakayoifuata. Nitakushauri na nitakuangalia usiwe na nitakuangalia. Kwa Kiingereza inasema, I will guide you with my loving eye upon you. Nitakuongoza kwa upendo mwingi, nikikuangalia kwa upendo. Alafu inasema usiwe kama farasi au nyubu ambao ni lazima washikwe na hatamu na hizo ropes ili wakuje kwako, no? Lazima tuwe watu ambao wanachukua, wako na shauku ya sauti yake Bwana. Ningependa tuangalie jambo la pili. Jambo la kwanza, lazima tulinganishe, we align, alright, maisha yetu na hiyo sauti yake Bwana. Huu mwaka amesema nini juu ya maisha yangu hii ya kumtumikia na katika maisha yangu ya kiroho, you know? Biblia ikisema read the word of God, linganisha. Biblia ikisema vile lazima ufanye katika your finances, fedha zako, fanya hivyo. Kama inasema save, kama inasema tithe, linganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuwa umebarikiwa. Jambo la pili, lazima tuwe na nidhamu ya kutembea katika mpango wa Mungu. Discipline to walk in this way. Mungu anasema njia ni hii, ifuate. Ni njia nyembamba inayotuelekeza kwa mpango wa Mungu. Ile njia inayotuelekeza kwa mpango wa Mungu ni njia nyembamba. Na wakati wowote uko na lengo mbele yako, utaona ya kwamba njia inayotuelekeza kwa lengo inakuwa njia nyembamba. Yesu akasema njia ni nyembamba, njia ni pana ielekeao upotevuni. The road that leads to destruction is wide. Lakini njia ni nyembamba ielekeayo uzimani. Njia iendayo uzimani ni nyembamba. Hivyo hivyo, njia ituelekezayo kwa malengo yote mazuri na malengo yote makuu yanayotoka kwake Mungu, hiyo njia ni nyembamba. Hiyo njia ni nyembamba.
Kama utapata hiyo balance, picha tumesema hivo, hiyo jia ni nyebaba. Ili ukue katika kiroho, hiyo jia ni nyebaba. Lazima utafute wakati wakulisoma neno, wakati wakuomba, wakati wakuongea juu ya imani yako kushuhudia yale Mungu ametenda ndani yako. Lazima utafute wakati wakumtumikia Mungu, hiyo jia ni nyebaba. Wakati mwingi lazima tuamke asubuhi kuomba. Lazima tutafuta wakati usiku, kwa sababu siku yote tuko very busy. Nilikuwa naambia my friends na pia ni my colleagues hapa ofisini, Tuesday niliamka mapema, nilikuwa na kitu nataka kumalizia na nitume kwa elders, the elders council ya church. Lakini nikakuwa sina wakati. Kwa hivyo nikajiambia, kwa sababu leo Tuesday siku yote nitakuwa siku ya maombi, nitaanza kwanza, nitaamka saa 10 niangalie hiyo document, niipitie kabisa kabisa. Na nilikuwa na Zoom meeting, sikuamka saa 10, nilichelewa. Niliamka 5. Kwa hivyo 5:30 nikakuwa nimeketi. At 7 nilikuwa na Zoom meeting with another group. Na hiyo Zoom meeting ilikuwa iisha 8, lakini ilienda mpaka 9. All right? Kwa hivyo nikafika hapa wakati nilikuwa nakutana na pastors wengine kuomba. Lakini hao pastor walipokuja hatukuomba, walikuwa na mambo mengine wanataka tuoge. Wakasema, pastor, hatuwezi kuomba, lazima tu tatue jambo moja bili bili, utusikilize, alafu hiyo tutaomba. Tuliendelea mpaka wakati gani, pastor? I think 3. Nikitoka 3, kulikuwa na mtu mwingine ananingojea hapa. Tukaketi na yeye mkutano, I think we did an hour. Kutoka hapo kuna kazi nyingine nililetewa, lazima nimalize ya ofisi hapa. Siku ikaisha hivyo, sijafanya nini? Sijaomba, na nilikuwa nimesema sitaomba asubuhi kwa sababu leo siku yote ni maombi. Nidhamu inanionyesha ya kwamba nitangulize lile jambo ambalo ni lazima nitangulize. Vile niko na mpangilio wa maombi, lazima nifuate nini? Huo mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo jia ni nyebamba. Maono yetu inatulazimisha kujinyima na kujidhibiti, self control, na kujidhibiti ili tufikie malengo yetu. Our vision will constrain us ili tufikie hiyo malengo. Na hapo ndipo inakuja mambo ya kujinyima na kujidhibiti na kujiambia hapana. Hauwezi kuenda hiyo njia, lazima ufuate hii. All right? Lazima ujue kujiambia la, no. Lazima ujue kujiambia njia ni hii, Mungu amesema. Lazima niifuate hata kama sisikii hivyo. Katika doa nimejifunza, na katika familia pia nikilia watoto wangu, nimejifunza kuna wakati nasikia kusema mimi ndio mwanaume huku mgurumi. Yeah? Hata kuna mtu mwingine nilisikia akisema ataguruma kama simba. Kuna wakati kama mwanaume unafika hapo, unasikia hawa watu nitaguruma. Yeah? Si ugurume, acha kutuambia. Anyway, the point is this. Ni lazima nijidhibiti, nijiambie hapana, sitafuata hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na nidhamu inayotuelekeza katika njia ya maono yetu, mpango wa Mungu. Lazima tuwe tayari kulipa gharama katika hii njia, kwa sababu hii njia iko na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hiyo picha tena tumeiona hapo mwanzo, fikiria juu ya afya yako. Kuna gharama. Mimi na lazima najiforce kufanya exercise. Kuna watu hapa wamebarikiwa, wanaamkaga wakisikia kuruka. Mimi sijafikia hapo. Maybe what do you want to become when you grow old? That is what I want to become. Yeah? Lakini najisukuma. Lazima kuwe na hiyo nidhamu. Watu wengine wanaona very easy kusave pesa yao. Ile pesa mimi nataka kusave, nataka tuodoshane nayo, nisiwe na iona. Imeenda huko na isinifikie. Yeah? Katika my relationships, ni lazima nilipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nilipe gharama. Lazima nichukue simu nitafute marafiki. My mother called me
jana, akaniuliza, have you forgotten you have a mother? Ah, nikamwambia na kukumbuka kila siku na simu hainikumbuki. Ah, nikakwambia nikamwambia nitakupigia mara nyingi sana next week. Lazima tulipe gharama ya relationships, ni kweli? Ningependa tuende point ya mwisho. Hapana, tusome maandiko kwanza. Nidhamu ni hatua tunachochukua kwa hiari yetu. In other words, discipline is a set of logical steps that we willingly take. Did you hear that? Discipline is a set of logical steps that we willingly take. Biblia inasema, mimi sikibii kama akibiaye bila lengo. Sipigani kama mtu anayepiga hewa. La, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Unaona hivyo, na utesa mwili wangu. Yeah? Watu wengi, kutesa mwili inakuwa kama dhambi. Kuenda one day without food, sio ni kutesa mwili. Kuamsha mwili mapema ama kufanya ulale late, hiyo si ni kutesa mwili. Kuambia mwili hautavaa ile nguo unataka because nataka kusave hiyo shilingi 1000. Hiyo ni kutesa mwili. Lazima nidhamu ni hiyo. Kujizoesha, lazima Biblia inasema kujizoesha kupata nguvu ya mwili kwa faa kidogo. Lakini utaua godliness ambao ni kujizoesha kupata nguvu za kiroho hufaa kwa mambo yote. Na jambo la tatu na la mwisho, jipime kulingana na sauti ya Mungu. Jipime kulingana na sauti ya Mungu. Biblia inasema mugeukapo kwenda kulia ama mugeukapo kwenda kushoto. Ningependa usisahau andiko letu ni hivi. Mungu anasema njia ni hii. Okay? Lakini tunapoenda katika hiyo njia, saa zingine tunageuka, kugeuka kwetu. Sisi tunayo, you know, tunajaribiwa mara nyingi. Tunajaribiwa mara nyingi kutoka kwa hiyo njia, kuondoka kwa hiyo njia. Lazima tusikilize Mungu katika njia hii. Lazima tusikilize Mungu katika njia hii. Kwa sababu kutakuwa na sauti nyingine, nyingi. Ambazo zinakuambia, njia sio hii, ni hii. Hata kama unajua njia ni hii, kuondoka kidogo tu, Eva ni yule mama yetu. Eh? Ule ambao anatujaribu, anasema, kuondoka kidogo tu, haiwezi kukudhuru, kidogo tu. Kunena kidogo tu, vile haistahili, haiwezi ku. Yeah. Najua when we got married, 1994, niliingia kwa hiyo nyumba, nikijua, lazima hapa nikue. Lakini sikuwa nafikiria hivyo. Ni vile tulipoingia kwa nyumba, nikaona hai, kwani nikiguruma hakuna mtu, saa zote anasimama. You know, ananiambia nisaidie kutengeneza kitanda, nisaidie kufanya nini. Na mimi nilikuwa nimeingia hiyo kwa nyumba, nifanyiwe hiyo mambo yote. Na tukaanza kuzozana. You know? Nasikia kuna siku nilimwambia watoto hakuwa wamekuja, kwa hivyo tulikuwa tu wawili. Wewe namwambia hata wokovu wako mimi na doubt. Yeah? Vile yani, na ni kwa sababu sitaki aniambie nioshe hiyo sufuria. Na hiyo sufuria nilipika nayo chai akiwa amelala. Nikaamuka usiku kukunywa chai. Sasa ananiuliza si ungeiosha, na siko na wife. Na nikagudua nimeondoka kutoka kwa njia. Vile naongea na nena, nimeondoka kutoka kwa njia. Lazima ningesikiliza tena sauti yake. Biblia inasema John 10:27, tuliangalia verse 3. Kondoo wangu husikia nini? Sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata. Kwa hivyo katika doa nimejifunza kusikiliza sauti. Mungu ananiambia rudi kwa njia. Katika ulezi wa watoto, rudi kwa njia. Katika pastoring, rudi kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kondoo lazima nisikie njia. Huu mwaka, naongea juu ya vision, huu mwaka ni lazima ufuate sana hii sauti yake. Uitafute sana na ufuate sana hii sauti yake Bwana. Ifanye kuwa rafiki yako hii sauti.
follow the voice. Katika kila jambo, nataka kufuata sauti. Unasema nini, unanena nini, unaniongoza wapi. Bwana Yesu ainuliwe. Itafute sana na uidhamini sana hiyo sauti. A Biblia inasema katika Psalms 119:40. Tazama jinsi ninavyoonea shauku neno lako ama sauti yako. Hifadhi maisha yangu katika haki yako. Tazama sana. Tazama jinsi ninavyoonea shauku neno lako, hiyo sauti. Huu mwaka kama utafanyika kuwa mtu ambaye amekamilika na amekomaa katika hayo mambo yote, sikiliza na ufuate sana sauti yake Bwana. Jambo la mwisho, lazima tufanye kuwa mtindo wa maisha, kujipima na kujichunguza katika sehemu, kila sehemu ya maisha yako yetu. Lazima tuifanye kuwa mtindo. We must make it a pattern ya kujichunguza na kujiangalia katika maisha yetu. Katika Wakorintho wa pili mlango wa 13:5, Biblia inasema, jichunguzeni nyinyi wenyewe muone kama unaishi katika imani. Jipimeni wenyewe. Je, hamtabui ya kuwa Yesu Kristo yumo ndani yenu? Kama sivyo basi, mmeshindwa kufikia kipimo hicho. Jichunguzeni wenyewe. Usingoje mtu mwingine akuja akuchunguze. Jichunguze kila siku. Na uangalie picha tumeweka hapo. Na kama ulipata outline yako ya Kiingereza, nafikiria hiyo picha iko hapo. Ujichunguze katika every area hapo. Psalms 26 and verse 2. Biblia inasema, Bwana unijaribu, unipime, unichunguze moyo wangu na mawazo yangu. Mambo matatu ujikumbushe. Sio yale ambao nimeelezea, lakini yale majina tulianza nayo. Mwalimu. Mwalimu ni Roho Mtakatifu na ako hapa kukuongoza na kukuuda, kukutengeneza ili mwisho wako uwe Mkristo ambaye amekamilika na amekomaa. Neno la pili tumesoma, njia ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Njia ni hii. Tujue ya kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yako haujafichwa. Haujafichwa hata kidogo. Unaweza kuelewa, unaweza kuushika na unaweza kufuata. Kama utamtafuta, utamuona. Kama utamkimbilia, utampata. Njia ni hii. Tembea katika mpango wa Mungu. Na jambo la pili ni utalisikia nini? Sauti. Katika hii njia Yesu ananena. Anasema fuata hapa. Njia ni hii. Na kwa hayo mambo matano tumesema, you know, that circle. Utakuta ya kwamba kama unafuata hiyo sauti, utakuwa mtu ambaye amekamilika na mtu ambaye amekomaa. Tusimame. Asante Bwana. Worship team, you can take some 2-3 minutes, a few minutes. Tuinue mikono yetu katika uwepo wake Bwana. Na ningependa kukualika kutafakari juu ya neno lake Bwana siku ya leo. Njia ni hii. Lazima tuelekeze mawazo na maisha yetu katika mipango ya Mungu, katika hiyo njia. Na ili tuelekeze maisha yetu katika kulingana na mpango wa Mungu, inahitaji nidhamu. Na wewe ukijiangalia maisha yako, ningependa ujipime, uone, na hiyo ndio third point. Ujipime, ujiulize, katika maisha yangu ni wapi ninakosa nidhamu? Katika maisha yangu ni wapi sifuati njia? Mungu amesema njia ni hii. Lakini pia sitaki tuangalie sana nyuma. Ningependa uangalie mbele. Uangalie, uambie Mungu, pengine kuna pahali sijakomaa. Pengine kuna pahali sijafikia. Nikiangalia katika maisha yangu ya kiroho, naona dosari, naona mambo mengine hayafai. Nikiangalia katika maisha yangu ya kimwili, my physical health. Nikiangalia katika maisha yangu ya kifedha. Nikiangalia katika maisha yangu ya mawazo, naona kuna pahali sijakamilika. Naona kuna pahali sijakamilika.
ningependa uangalie bere, uangalie, uambie Mungu, huu mwaka wa 2021 naomba nimaliziwe nikiwa mtu amekomaa zaidi na mtu ambaye amekamilika zaidi katika hili kila jambo. Tuinue mikono yetu na sauti zetu, tumwambie Mungu, Mungu Baba, nimekusikia, nimelisikia jina lako, neno lako, na nimesikia kwa sauti kuu ukisema njia ni hii, na wewe ndiye mwalimu ambaye unanifunza katika hii njia, unanifunza katika hii njia. Mungu Baba, unisaidie kukufuata. Mungu Baba, unisaidie kukuelewa. Mungu Baba, unisaidie kufuata hii njia. Naomba nidhamu katika maisha yangu, maisha yangu ya kiroho, nidhamu ya kusoma neno lako, nidhamu ya kuomba, nidhamu ya kutumia mali yangu na fedha zangu kulingana na neno lako. Naomba nidhamu ya kuendeleza mahusiano yangu kulingana na neno lako. Naomba nidhamu ambayo inatoka kwako Mungu Baba. Asante Mungu Baba. Asante Mungu Baba. Asante Mungu Baba. Yafanye mawazo yangu kukamilika katika wewe. Mikono yangu, mikono yangu, miguu yangu. Asante Mungu Baba. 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 Thank you Jesus. Hallelujah. Tuimbe hiyo pamoja. Yeye huniongoza kwa hii njia. Nasikia sauti yake. Sitapungukiwa kitu. Tuimbe pamoja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. To hear the voice of the shepherd. Umeingia kanisani kwa mlango na tumaini umepata kijikaratasi ambayo ina kuelekeza kama vile tulivyo tumesema. Tungependa kuchukua nafasi ya kuombea
mahitaji yetu, na kama wachungaji na wale ambao tuko kanisani kila siku, tutachukua wakati huu wiki, hii wiki inakuja, kumalizia maombi na kwa kuomba, kuombea juu ya kila hitaji. Na tungependa kama huna uinue mkono wako, na kama huna kalamu, kuna kila mtu akona kalamu, kama huna kalamu pengine, do we have pens we can help? Alafu hiyo kalamu utatuachia tu. Kama huna kalamu, tafadhali inua mkono. Hapo pengine kuna watu ambao wanasema yale mambo ningependa kuandika hapa ni mambo ya kibinafsi sana, very personal things. Kwa hivyo pengine hutaki kuandika jina. Hiyo ni sawa. Lakini najua wengi tutaweza kuandika majina yetu. Tuseme mimi ni fulani, muniombee katika hili jambo. Na tunaandika mambo matatu. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu nini? What am I thanking God? How can we join you in thanking God? Jambo la pili ni nataka niombewe juu ya mambo yafuatayo. Jambo ya tatu ni malengo yangu katika mwaka wa 2021 ni haya: kukomaa kwa kifedha, kukomaa kiroho, na unaweza kutuelekea zaidi, kuona watoto wangu wakimpenda Mungu zaidi, ama kuna project niko nayo, kuona ikifanikiwa ningependa tuandike. Huu wakati hata unaweza kuketi kidogo ili uweze kuandika. Ni ngumu sana kuandika wakati umesimama. Ningependa tuandike. Asante Pastor Robert kunikumbusha hiyo. Ningependa tuandike hiyo. Pia tutaifanya kwa second service, wale ambao wameingia kwa second service. Na kuna vikapu ambazo tutaweka hapo. Lakini kwanza tukimaliza kuandika tutaomba. Na natumaini tume naona wakati wetu umeisha. Ningependa tumalizie kuandika. Na usiandike kwa mzaha. Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi. Mimi nakuanga na prayer diary. Na ni vile iko a personal document, a personal item ningekupea uone. Lakini kwa hiyo prayer diary, kitu moja inanifurahisha ni kurudi diary yangu ya last year na nione yale mambo Mungu alitenda. Niko na diary mbili. Moja na imeandikwa prayer diary, na kuna ile ya kuandika dates na mambo kama hiyo na appointment. Sasa hiyo ya prayer diary naandikanga nimeombea nini leo. Nimeombea nini leo. Na it is amazing kuona vile Mungu anajibu maombi. Yeah, especially ukiangalia juu ya after 1 year, uangalie uone vile Mungu amefanya. Kwa hivyo haya mambo andika malengo yako, unaandika is a sign of faith. Kama ni kazi andika, kama ni biashara andika, kama ni jamii andika, kama ni familia andika. Na tukiwaekelea mikono, Bwana Yesu asifiwe. Na unaona hapa Bwana amekubariki uitishi mbegu. Unajua karatasi haipeleka kuipira mahali kwingi. Hii tunaipeleka mbele yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa sasa nitaalika Pastor Robert ili aombee haya mahitaji yetu yote. Ukiinua karatasi yako hivi, na tukimalizia kuna basket ziko hapa. Usiende nayo, we drop there. Tutaendelea kuombea hayo mahitaji. Na Bwana wabariki pia. Pastor atakuombea kumaliza ibada, na muwe na wiki njema. Mkiwa mmebarikiwa katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amen. Naomba tusimame, tunapoombea mahitaji yetu ambayo tumeleta mbele za Bwana. Kama unaandika bado ni sawa, tutakupa nafasi utaendelea kuandika, lakini kwa ajili ya wakati tutaomba pamoja. Inua tu hiyo karatasi tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu ambaye umetuita kwa jina lako, umetuita tusimame mbele zako na tuweze kuona wema na ukuu wako. Asante maana umetupa nafasi ya kuleta sala zetu mbele zako, maombi yetu, mahitaji, vilio vyetu, matarajio yetu. Na kama kanisa, ibada ya kwanza, tumeweza kuandika chini yale mambo ambayo tunakushukuru juu yake, mambo ambayo tunakuomba uweze kuingilia na kutenda mambo ya kipekee. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba mapenzi yako, kusudi yako yataendelea kutimia maishani mwetu. Ninaomba kwamba tunapoendelea katika maombi kuombea mahitaji yetu, Mungu wa amani, uso wako utang'aa juu yetu na itakupendeza kujibu na kutimiza makusudi yako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uinuliwe na hata uhimidiwe, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninaomba kwamba juma hili utatubariki, utanyosha mapito yetu, utatuongoza njia zetu na hatua tu. Tutakuona kukupenda siku baada ya nyingine, kwa sababu wewe ni mwema na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninaombea watu wako kwamba uzidi kuwabariki, uwalinde na uwatangulie, mfalme wa amani. Wewe ni mtakatifu na umeinuliwa. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Amina. Bwana wa majeshi awabariki, muwe na wiki njema, na tafadhali weka hayo mahitaji katika vikapu vya maombi ambavyo tumeweka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya maombi kufanyika juma hili kwa ajili